Mama chap chap. Plan B. Ceborotuk. Ceborotuk. Mama chap chap. Uko sawa sawa. Mama Grace Game Boy. Uko sawa sawa. Mama chap chap. Uko sawa sawa. Mama Grace Game Boy. Uko sawa sawa. Ceborotuk. Tupeleke watoto shule, usiwe kama enzi zetu watembee shule. Wachana nao waongo utateswa bure. Mama ameiva tumpe matunda tule. Vijana wa mama wazee, huo mnasemaje? Wakulima wana biashara, je mnasemaje? Watu wangu wa boda boda, je mnasemaje? Dona na dere, mnasema mama yuko mbele. Mama chap chap, uko sawa sawa. Mama Grace Game Boy, uko sawa sawa. Mama chap chap, uko sawa sawa. Mama Grace Game Boy, uko sawa sawa. Mama mcha Mungu, uko sawa sawa. Nakupa usukani, uko sawa sawa. Malizo masikini, uko sawa sawa. Wakati ni wako, uko sawa sawa. Upenda maendeleo, haupendi mapendeleo. Sasa tupe mwelekeo, tukutazamia leo. Langa suruma munyaka munasemaje? Ako sawa. Kimumu kidiwa na mwanzo munasemaje? Ako sawa. Chep cases siwe munasemaje? Ako sawa. Action Jeru Eldoret munasemaje? Mama chap chap, uko sawa sawa. Mama Grace Game Boy, uko sawa sawa. Mama chap chap, uko sawa sawa. Mama Grace Game Boy, uko sawa sawa. Doze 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 mi cruel, eh. Aku sawa. Wamama wameamua ni mama. Aku sawa. Vijana wanasema ni mama. Aku sawa. Wazee na Eldoret muzima wamesema ni mama chap chap. Aku sawa. Mama chap chap, uko sawa sawa. Aku sawa. Mama Grace Game Boy, uko sawa sawa. Aku sawa. Mama chap chap, uko sawa sawa. Aku sawa. Mama Grace Game Boy, uko sawa sawa. Aku sawa. Mama chap chap, uko sawa sawa. Aku sawa. Mama Grace Game Boy, uko sawa sawa. Aku sawa. Mama chap chap, uko sawa sawa. Aku sawa. Mama Grace Game Boy, uko sawa sawa. Aku sawa. Toleka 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 toleka. Niko na vijana Exodus. Nataka tukate mauno kidogo tukisema ni mama chap chap. Mama Grace Game Boy. Na kuna wanasiasa, Mama Grace Game Boy amewaita kwa kiwanja. Na siasa zao za uongo anataka kuonesha vile atawafanya. Mko tayari? Twende. Ceborotuk.